Naomba kipekee nimshukuru mheshimiwa mgeni rasmi, msarifu wetu wa taasisi, kwa kuweza kupita hapa leo hii ukiwa pamoja na mama yetu mpendwa mama Ana Mkapa. Pia namshukuru sana mheshimiwa waziri wa afya kwa nasi leo pamoja na balozi wa Japan. Pamoja na yote nawashukuru sana uongozi wa Mkoa Simiyu na halmashauri ya Itilima kwa mapokezi mazuri ambayo mmetupatia leo hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kifupi nitaeleza taarifa ya huu mradi, lakini nichukue fursa hii kueleza wananchi kuhusiana na taasisi yetu ya Benjamin Mkapa. Hii ni asasi sio ya kiserikali ambayo ilianzishwa miaka 11 iliyopita na mheshimiwa rais wetu mstaafu kwa lengo la kuchangia juhudi mbalimbali za serikali hasa katika kuimarisha huduma za afya na hasa kulenga maeneo ya vijijini. Tumekuwa tunafanya kazi vizuri sana na serikali kuu na serikali ya mitaa kwa miaka yote 11, na tunaona dhahiri mchango wetu ambao umechangia kuimarisha afya za Watanzania na huduma za afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa miaka 11 tumeweza kuchangia baadhi ya maendeleo nchini, kupunguza changamoto ambazo zipo. Nimekuwa nasikiza baadhi ya taarifa zilizokuwa zinazungumzwa hapa kuhusiana na uhaba wa watumishi. Tunaamini bado tutaendelea kuchangia kupunguza uhaba wa watumishi. Lakini kwa miaka 11 tumeshaweza kuajiri watumishi wa afya 1100 nchi nzima ambao wameenda kufanya kazi maeneo mbalimbali nchini, na asilimia 90 yao wameingia tayari kwenye ajira ya utumishi wa umma. Wengine waliobakia naamini bado tutaendelea kuajiri kwenye utumishi wa umma kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma. Eneo lingine ambalo tumechangia nilosema hapo awali ni ujenzi wa nyumba 480 nchi nzima ambao umeenda kufaidisha halmashauri 51. Nafaidika kusema kwamba 10% ya hizo nyumba 480 zimefaidisha mkoa wa Simiyu. Katika kupunguza pia uhaba wa watumishi, tuliweza kutoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi 949 nchi nzima. Na kwa mkoa wa Simiyu mtapata watumishi 32 katika hao wanafunzi ambao watakuja kufanya kazi hapa. Katika kupunguza vifo vya kina mama wajawazito, tumejenga jumla ya theaters au majengo ya upasuaji 11 nchi nzima, na moja wapo ndio mnaliona leo hapa. Katika mkoa wa Simiyu mmepata majengo matatu ambayo yako kituo cha Igalukilo, Nguliati na Mkoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo mtaona kwamba taasisi yetu bado imeendelea kujikita kuchangia jitihada mbalimbali za serikali kuu katika kupunguza vifo vya kina mama, kupunguza hatari ya ukimwi na vile vile masuala ya watumishi wa afya. Kuhusiana na huu mradi, huu ni mradi ambao hili jengo ni matokeo ya mradi wetu mama unaoitwa Mkapa Fellows Program. Ni mradi ambao uliasisiwa mwaka 2006 na mheshimiwa rais mstaafu pamoja na mheshimiwa rais wa Marekani Bill Clinton, na ulienda kwa awamu ya kwanza ukaisha 2010. Awamu ya pili ilianza 2013 na utaisha mwisho wa mwaka huu. Huu ni mradi ambao umeenda kufaidisha wilaya 12 nchini, ambazo baadhi ya wilaya ni hizi wilaya ambazo ziko mkoa wa Simiyu, ambayo ni Bariadi vijijini, Bariadi mjini, Maswa, Busega na Itilima. Ujenzi wa jengo hili ni ujenzi ambao umegharimiwa na serikali ya Japan kupitia balozi wa Japan nchini Tanzania, na umegharimu jumla ya milioni 270. Tunashukuru kwamba tumeona mtikio mzuri pia kutoka halmashauri ya wilaya ambayo imechangia uwekaji wa vifaa na vitendea kazi vyote vya kwenye hii jengo. Tunashukuru sana halmashauri ya wilaya Itilima. Mkandarasi wetu ni Mtanzania kama mlivyomwona, Bwana Deo Marandu wa kutoka kampuni ya Emirates Aluminium Company, ambaye amefanya kazi nzuri, kazi yenye ya viwango. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia, naomba nichukue nafasi hii nimshukuru sana balozi wa Japan na serikali yake kwa kukubali kushirikiana nasi taasisi ya Mkapa Foundation. Hii ni mshirikiano wetu kama taasisi na wao kwa mara ya kwanza, na nina imani tutaweza kuendelea kushirikiana nao kwa kazi zingine za kuleta maendeleo hapa nchini. Baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha, na nawashukuru sana tena wananchi wote mlioweza kufika hapa.